name is Cosma Constantino from Lux TV. Lux TV Master 24 tupo kukuangazia habari za kimichezo. Na leo tupo kukuangazia habari za kimichezo kile kilichokuwa kinajiri kule Mbeya ambapo Simba Sports Club jana alimtandika mtu mabao 3-0. Lakini ili wewe kwanza kuangalia habari zetu lazima usubscribe, comment na kulike. Niko na mzee wa saluti hapa, nitaenda kupiga naye story 2-3 atuambie yeye mtazamo wake ni ipi, Simba Sports Club anaiona wapi. Mzee wa saluti, mambo vipi? Safi kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Karibuni sana. Hongera. Asante. Nadhani leo umenikuta nimetokea kivingine. Hii kupitia Lux TV Tanzania nzima wasishangae. Haya ndo mavazi yangu siku ya Ijumaa. Unasema umepoa. Sikia umepoa, umewaka. Unaka chumbali. Kwa hiyo siku za Ijumaa vazi langu kubwa ni kanzu. Yaani mimi kama Ahmed Ali au Ahmed Ali umeshawahi kumuona tofauti na Ijumaa yoyote anavaa nguo tofauti na kanzu? Hujawahi kumuona basi na mimi mazingira yangu na yake ni kama sawa sawa hivyo tangu utotoni. Nitavaa vyote ila ikifika Ijumaa kanzu yangu dadis nyeupe nzuri kabisa, mafuta. Kwa hiyo mambo yanaenda bol. Yes. Bizu mzima lakini. Mzima kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yanaenda burudani kabisa ndio. Anasemaje lakini? Hivi shabiki gani yule? Yule gongo wazi wa kutupwa. Ila hana ushabiki bure kivile. Ila na mimi in short katika maisha yangu nimekataa kabisa kumuingiza mke wangu na mambo ya mipira. Ndio maana mimi ni peke yangu, mke wangu anakuwa anaangalia peke yake. Yaani sitaki sana kumuengage sana kwenye mambo ya mipira kwa sababu moja katika vitu ambavyo nilivyohusiwa sana. Kikubwa subira, tushikamane na sala na dua na kuvumiliana. Sasa na wanawake kuna wakati mwingine wakati sisi ambao kidogo Tanzania inakuwa inatutazama tumeshapata vimajina kidogo kupitia kwenye media zenu hizi, yawezekana kuna watu wengine wanatutolea nini bibie kidogo wivu ukaingia watakuzunguka. Kwa hiyo ndo maana asilimia kubwa nimejitahidi kupishanisha maisha, yani na maisha yangu binafsi na maisha yangu ya ndoa na maisha ya mpira. Kwa hiyo na maisha aina tatu. Maisha ya mpira ndio utanikuta mimi na kimipira tutakuja kuzungumza. Maisha yangu binafsi shughulini kwangu ninapofanyia kazi nini hivyo. Alafu maisha ya maisha ya ndoa ndio mimi na baby Zoo, mke mzuri dunia nzima. Nilikuwa nasubiri utaacha hiyo point. Hilo ndo kabisa. Mimi na mke mzuri bwana. Asikwambie mtu. Dunia nzima mimi ndo na mke mzuri. Hongera. Asante sana. Okay, moja kwa moja tukurudishe viwanja vya Soko 4 kule Mbeya. Yes. Jana tunaona ushamtandika mtu mabao 3-0. 3-1? Yes. Ile ni ishara kubwa kwamba kiingiacho kwenye nyavu sasa hivi ni mboga. Yaani ukienda ziwani, ukienda baharini, ukivua tu kinachoingia kwenye nyavu ni mboga. Na kama mnavyojua Mbeya huwa unakuwa ni uwanja sisi unakuwa mgumu sana kupata matokeo. Na hata kama tukipata matokeo, tunapata matokeo yale ya goli moja. Kama unakumbuka mwaka fulani hivi Mbeya City alitufungaga kupitia kwa Paul Nonga. Mwaka tena fulani hivi hawa wa Prison, yani tulikaa miaka 3 sisi na Prison hatujafungana, yani ni draw, unaona? Sasa hii hapa ni salamu tosha kwamba kitu ambacho tunachokihitaji msimu huu kinakuja kupatikana. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo. Yes. Jana ulivyoona mchezo unaanza tu ukaona dakika za mapema ndani ya dakika 10 tayari washakutundika goli moja. Ukasema haya ndo yale. Hapana, mimi katika washabiki ambao waga na uvumilivu mpaka dakika ya mwisho. Yaani ile haijaisha mpaka ishe. Ni mimi waga ninakuwa namba 1 kwa hivyo. Kwa mfano hata game ya Power Dynamo kama ulifuatilia kupitia Azam TV, tulikuwa tumeshafungwa na Power Dynamo dakika ya 69. Kamera zilikuja zikaonyesha, yani zikanimulika sehemu nilipo. Mimi nikawa nawaambia watu tulieni, muda bado, goli linakuja. Kwa hiyo ni hamasa tosha na waambia watu kwamba wasikate tamaa, muda bado. Na bahati nzuri tukapata bao ambalo likatufikisha hatua ya makundi. Kwa hiyo hata jana faulo imepigwa, faulo nzuri ya viwango vikali vya juu.
faulo nzuri kabisa, lakini hii ndio Simba bwana. Simba sasa hivi mpaka dakika ya mwisho ndio useme bwana mimi nimeshinda, lakini kipindi cha kwanza unapaki basi na kuonea huruma sana. Kwa hiyo ndio maana jamaa jana wakaadhibiwa 3 safi. Unajua kwa sababu gani? Mchezo wa jana waliadhibiwa vile, walishapata bao timu nzima ikarudi nyuma. Mfumo wao jana walikuwa wanacheza jana ni 4-3-2-1 na Simba hivyo hivyo 4-2-3-1 hivyo hivyo, kwa sababu Simba mbele walimwacha mtu mmoja John Boko, na wenyewe kule walimwacha mchezaji mmoja. Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Mbote Patch, yani yeye ndo alikuwa anacheza kama yani forward mmoja. Baada wenyewe kupata bao, timu nzima ikarudi nyuma, ikapelekea wao kushambuliwa muda wote, wakawa wanashambuliwa. Na timu ambayo inayokuwa hivyo inashambuliwa muda wote ni ngumu sana ku maintain dakika 90 bila kuruhusu bao. Ndio maana baada ya bao uliona Kratos Chota Chama alifanya penetration kama 2 hazikukubali. Moja Kip Dennis akafanya penetration hazikukubali. Kwa hiyo na maana wakawa yani ile msako unafanyika, yani sako la nyani ngedere hapo, ni mtu akasakwa goli. Sasa baada ya goli tukaona kidogo wanataka kufunguka, lakini bado hawakufunguka. Walipopigwa la pili baadaye sasa na wenyewe wakasema acha tujiripue. Katika kujiripua wakatoka katika mfumo wao wa 4-2-3-1 wakaenda na washambuliaji wanne mbele. Kwa hiyo alipoingia Samson Mbangula ikapelekea timu yao na wenyewe fanye nini, iwe ina roll. Baadaye akaingia jamaa mmoja anaitwa Messi, nikawa nashangaa hivi ni jina lake au huyu kama Mwakinyo hivi yani anakifanya sio yani tofauti na jina lake. Ndio nikashangaa kwanza, au haya ni majina ya utani au maana tulikuwa tuna mtu anaitwa Ramadhan Singano. Ramadhan Singano pia tulikuwa tunamuita Messi hapa. Sasa nikawa najua au ni jina la utani au maana kuna majina mengine ukijipa haitakiwi ujipe majina kama ya hivyo. Basi nikamwangalia yule nikaona mchezaji ana weight kubwa, mrefu. Yaani nikasema huyu kama bondia. Lakini alipoingia hatukuona chochote ambacho, kwa hiyo mchezo ukawa umeishia kwa 3-1. Kwa hiyo hii ni salamu kwamba msimu huu kila kitu ambacho nilichokuwa na kidhamiria na kitaka ndio hichi, ndio tunaanza hivi. Kwa hiyo Mbeya kwa sasa nimemalizana na Mbeya mjini. Bado sijamalizana na Ubaruku. Kama unavyojua Ubaruku msimu uliopita KMC alifungwa, Azam alifungwa, Mtani yala akapigwa. Na amepigwa tena. Sasa hivi mimi pale nikapata matokeo. Kwa hiyo ule uwanja asilimia kubwa mimi nina bahati nao. Ni kama kwa mfano uwanja wa Azam. Uwanja wa Azam asilimia kubwa Simba Sports Club sina bahati nao. Kila nikicheza yani nimeshinda sana, ni zile mechi ambazo hazina umuhimu sana, zile zenye umuhimu sana. Draw nafungwa, draw. Kwa hiyo na asilimia na kiwanja nacho kina mchango wake tosha. Lakini in short nilipenda mchezo wa jana jinsi ulipokuwa, lakini kikubwa zaidi sijapenda tu mchezo wa jana, hata wajuzi. Hata wajuzi nimeona umefurahi sana, nilikuwa napitia Instagram yako. Yani mimi ningekuwa na hela ningeenda pale Hisense nikamtafutia zawadi chazi la mpya kama ya TV, ya friji, ya AC. Alinifurahisha sana kwa goli lake. Goli la viwango au goli la mwaka lile? Ile goli la viwango kwa sababu yale magoli yanafungwa. Sijamsifia sana chazi la mpya. Kuna mtu mmoja anaitwa Godfrey Mwashilindi alipopiga kevu alafu jamaa akaiachia hilo goli nalifananisha na 2018 AS Vita na Simba. AS Vita na Simba kipindi hicho AS Vita ya moto, wakina Makusu Mundele, wakina Kazadu Kasengu ya moto. Boko alipiga pasi, Haruna Nionzima alipiga pasi, Boko kama anapiga akaiachia, alafu Chama akamaliza. Kwa hiyo ni mfumo ule vile kwa dakika kama zile zinataka kukaribiana, mtu akapigwa. Kwa hiyo ikawa kapigwa tena bwana.
Kwa hiyo nilifurahi sana ndugu yangu, nilifurahi mno. Na kitu kilichonifurahisha, kuna wachezaji fulani wawili. Kuna mchezaji anaitwa Neva Tigere na kuna mchezaji anaitwa Leni Kisu. Wale msimu uliopita goli la kwanza Neva Tigere alipiga faulo ikaingia yenyewe hadi ndani. Alafu goli la pili akafunga Leni Kisu. Msimu huu Neva Tigere kapiga faulo, jamaa akatema alafu Leni Kisu vice versa hivyo. Kwa hiyo kama wale na magoli yamefungwa yale 2-1. Vile 2-1 na bado wataendelea kupasuka sana pale kwa sababu nimesikia viongozi wao wanasema kwa pale ubaruku pale mtaendelea kupasuka sana. Na nimesikia mtani leo kesho ana game na Geita. Kesho hatofungwa. Kesho atadraw tu. Yaani hata ukilia fimbo bado msimu huu nahitaji kombe. Kwa hiyo ukicheka na nyani utapuna mabu. Sasa hivi sitaki kucheka na nyani. Yes. Okay, ni mara ya pili tunaona Robertinho anaendelea kumwamini John Boko, na jana tukaona akamuanzisha katika kikosi, lakini bado analeta advantage kubwa sana kwa Simba Sports Club. Na jana alipofunga lile bao akawanyamazisha mashabiki. Yes. Tatizo Tanzania tuna watu wengi sana. Na watu wengi ni kama safina. Katika mpira pia, tasnia ya mpira tuna watu wengi na mashabiki wengi. Bwana mshabiki wa Yanga bure huyo. Njoo chukue hela yake hapa. Huyu hapa mshabiki wa Yanga ni bei gani mpaka anapoenda? 700, 500, 600, 700. Usimbuguzi sawa. Apande nani? Sauti na mambo. Yaani gari yote itayopita hapa mshabiki wa Yanga mimi nalipa. Wao sio na wasiwasi, gari yote itayopita hapa mshabiki wa Yanga mimi nalipa. Asante Mzee, sauti hana dogo, fly inazidi. Dereva ni Yanga. Asa dereva sio abiria. Mimi abiria ndo nalipa au kuna Yanga mwingine huko? Abiria mimi ndo nalipa. Kwa hiyo mimi yoyote mshabiki wa Yanga, abiria yote ataipita hapa. Hapa gari ikitua hapa mimi nalipa. Zinatosha, mimi nitakushtua. Zinatosha. Kibunda kipo kwa sababu wadhamini wapo, masponsa wapo. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi. Jana John Raphael Boko, unajua kwa nini ilitokea vile? Robertinho ana mfumo wa kumwamini mchezaji. Kwa nini Boko hakuondolewa wakati wa usajili? Waliona kitu kimoja. Waliona nini? Kitu cha kwanza walichokiona kwamba Boko anapokuwa pale mbele anakuwa ana advantage moja ya aerial ball zote anakuwa ana win. Unaona John Raphael Boko aerial zote anakuwa ana win. Kwa hiyo sasa wakaona hawa ni watu wa kufika, hawa ni watu wa kugongana. Kwa hiyo sasa watu wa kufika na watu wa kugongana tunacheza nao kwa mfumo upi? Kwa hiyo sasa kuna mfumo wake maalum wa kucheza nao. Kwa hiyo ndio maana akacheza nao kwa mfumo ule. Acha nianze na Boko kwa ajili nikishaanza na Boko mimi hapa relax, nitakuwa bora zaidi. Kwa hiyo ndio maana kamchezesha Boko. Na uliona Jumanne Elfadhili na wale mabeki walikuwa hawa move, lakini nilichopenda zaidi Robertinho, kwa nini nakwambia master, akaona tayari nilichokipata tayari kinakaribia, nimeshashinda 2-1. Nafanya nini? Sasa hapa acha nimuingize Moses Phiri aje afanye driving force, aje afanye nini, amalizie mechi. Hata dakika moja haijapita Moses Phiri anaingia, anakwatuliwa ngoma penalti ile pale. Yule ndo tunamuita Master Robertinho. Game 15 sasa hivi tangu aingie NBC Premier League, kashinda game 13, kadraw game 2. Kwa mtani Gamondi mechi 5, mmoja kaisha pasuka tayari. Kwa hiyo ndo maana nakwambia jamani, tulieni. Bado, yani mtasema na bado. Na watasema. Bado, yani bado. Ndio maana nimekwambia kesho mtani afungwi. Namtakia kila la afungwi. Ila ana draw. Kwa hiyo sasa ana draw, apaka kufungwa draw. Akitaka kufungwa ana draw, alafu ndio anakuja game inayokuja ndio tutamwangalia hapa, alafu na kisasi naye kule nakutana na mchapa Robertinho. Unajua alipokuwepo APR kama kawaida alimkanda, alipokuwepo Vipers the same, hapa Simba the same, tumeenda Tanga the same, na bado anamsubiri. Na bado leo group stage inapangwa ya CAF Champions League, anatamani mtani adumbukia huko, anasema alhamdulillah nyama yangu imekuja.
Simba na mtani. Majirani, nitafurahi sana mama. Simba na mtani. Bila shaka unaojua Robertinho, tatizo nyie amsikie. Kuna kitu kimoja Robertinho anasema, do you know objective football? Objective football is what I need. I don't need to suffer. I need to score. Yani anahitaji kuscore, anahitaji pointi 3. Yani I need 3 points. Sitaki mchezo sijui degage nini. Yani kikubwa pointi 3. Sasa wale washabiki wale ambao walikuwa wanatumwa tunawauliza sasa, unataka pointi 3 au unataka ucheze vizuri? Afu uje upigwe kama zile za ubaruku kule. Lakini Mzee wa Saluti tunaona umepanda kileleni. Mwaka wa nyuma tumezoea wanasema kwamba ukiona Simba yupo kileleni kuna mtu hajacheza. Sasa hivi kama kuna timu ambayo, yani kama kuna timu yako, washabiki jamani, kama kuna timu yako ambayo ilikaa kileleni alafu na hukupiga picha, tafadhali hiyo picha itafute kwa gharama kubwa sana. Mnyama Simba kaisha panda pale. Hatushuki, hatubanduki, ndo ile nyimbo wanakuambia hatutishi ki watoto wada wekundu. Sasa hivi tunakuja pale, hatushuki hatushuki mpaka ligi inaisha, ndo vile tumeng'ang'ania pale. Kwa hiyo kama huku screenshot timu yako ilipokuwa namba 1, kama hautopata picha ambayo timu yako ilikuwa namba 1, basi tafadhali sana tunakuomba utusamehe sana. Sisi msimu huu tuna jambo letu. Kwa hiyo sasa kama tuna jambo letu pale, hatutaki kuachia. Okay, mnaelekea kule Singida sasa. Yes. Inshallah biidhnillah Singida, na kama unavyojua Singida wana vinasaba na timu fulani. Sisi yani ukiwa na vinasaba na timu fulani hivi, hasira zinakuwa maradufu. Alafu Singida kuna umoja fulani wameuweka. Azam, Singida na mtani, kuna umoja fulani wanauita umoja. Mimi naweza nikasema ni umoja wa kinafiki ule. Sasa kwa ule umoja wote tunataka tusambaratishe ule umoja wote ule walioweka. Wameweka na mtani. Na kwa hiyo tunasambaratisha vipi? Yoyote ataoingia. Tena hiyo game ya Singida italeta hasira mbili. Hasira ya kwanza, wana vinasaba na timu fulani. Alafu hasira ya pili, viongozi wao wapo kwenye kabineti ya timu fulani, yani viongozi timu. Kwa hiyo kuna hasira fulani ambazo yani nang'ata na ua. Hiyo titi wanasema nini? Titi for tat. Yes, tit for tat, yani mimi pale nang'ata na ua. Kwa hiyo game ya Singida Fountain Gate wala msiwe na wasiwasi. Sasa hivi club yetu sasa hivi tumedhamiria. Na ulimsikia msemaji anasema sasa hivi hatutaki kuremba, hatutaki ule mpira sijui ukitaka sijui nani furaha katafute sehemu nyingine. Sasa hivi sisi Simba Sports Club tunahitaji pointi 3 na tunahitaji makombe ambayo tuliyoyapoteza. Huo mpira mzuri mnaotaka mtatuambia sasa. Je, tucheze mpira mzuri tuendelee kung'ongwa na watani au tucheze mpira mbaya huku mtani tunampumulia gesi, yani ile huyu hapa, yani ndio maana kesho mtani atoshinda atadraw. Wala usemi mimi ni mchawi. Na itunza hii. Usemi mimi ni mchawi. Kesho mtani ana draw. Hapa kisha draw sisi tunatandika. Kwa hiyo kwa sababu mara ya mwisho alipata goli la penalty dhidi ya Geita, kwa hiyo ana draw. Ambalo mtu kashikia nje, refa kaangalia huku na huku, akakimbia. Hii ngoma ikawekwa nani? Kwa hiyo sasa hivi Geita watulie. Nasubiri kuangalia mpira wa kesho utapokuwa. Kwa hiyo nadhani mambo yatakuwa vizuri kabisa, wala msio na wasiwasi. Sasa hivi tumedhamiria. Yes. Yamebaki masaa machache tutaona makundi sasa. Nani kapangiwa na nani? Wewe upo tayari kupokea matokeo yote kwa timu uliyokuwa nayo? Yes. Mimi kwanza kabla unapojua kazi ambayo mimi ninayopenda duniani ni kazi ya kijeshi. Ndio kazi ambayo ninaipenda sana. Na mwanajeshi, mtu anapokuwa mwanajeshi ni shughuli ya salute, heshima na tii sheria bila shuti. Ukiambiwa nenda kapambane, ni kufanya nini? Ni kwenda, yani tunasonga mbele. Kwa hiyo mwanajeshi huwa hachagui kambi. Mwanajeshi huwa hachagui wa kupigana naye. Akiambiwa utaenda Darfur twende. Ukaenda nani? Kwa hiyo sasa hivi
yoyote atayoingia, mimi ni kama mwanajeshi, yoyote nitapambana naye, ila kuna kuomba tu. Cha kwanza, mtu ambaye nataka kukutana naye, yani na wishi sana na mimi Al Ahli naye African Football League, naomba nipangiwe naye tena. Yani sikiliza, ukitaka kupima uwezo wako lazima utake hao watu wakubwa. Usitaki eti nataka Zalan, Asas, Djibouti, timu yani haijulikani kabisa. Sitaki hivyo. Namtaka pale Al Ahli, National Al Ahli kwa poti ya kwanza. Poti ya pili, kama kutakuwa kuna mwingine atajitokeza, sawa, mimi mwenyewe. Na pia bila kumsahau Mtani bado sijamalizana naye. Yani sasa hivi nina hasira naye yani. Unatamani kukutana naye huko huko? Bwana vipi, kwema? Mambo yanaenda uzuri? Msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi. Yani ukisikia timu yetu tuna bonge la timu, acheni ni maneno ya porojo ya watu. Kwa hiyo mambo yapo vizuri kabisa. Heshima sana. Yes. Mzee Saluti una watu? Sio wao wananiona naongea fakti, afu nawapa watu madini. Kwa hiyo Mtani mimi namhitaji sana tumalizane. Yani Mtani unajua hapa miaka hivi karibuni alinisumbua sana. Sasa hivi ni zamu yake. Kip Dennis kamkanda, tumeenda Tanga, nimemkanda, bado nasema sijamalizana naye. Yani namhitaji makundi, tupambane naye NBC Premier League, na hata kama ukitaka tupangie Azam Sport Football Cup, tupangiwe naye, mimi namhitaji. Yes, wala msio na wasiwasi yani. Yes. Kumhitaji hiyo tupigie mstari. Yani mimi sasa hivi naumia sana, miaka miwili watani walikuwa wananing'onga sana. Sasa hivi ni zamu yangu ya kuwang'onga wao. Na zamu ilianza, tunaona hata leo sauti bado haitoki vizuri. Juzi nilishangilia mno, yani mpaka koo likawa linauma kwa sababu nilifurahi mno. Sasa nikasema nimekuja wakati sina uchumi bado haujakaa sawa. Uchumi ungekaa sawa siku ile nilikuwa nampigia Chazi Lamfia. Twende Hisense. Twende manake pale, manake Hisense wana vitu bora. Ukisikia TV, sijui AC, na washing machine, nini, vitu bora sana. Vitu bora. Kwa hiyo na mimi lazima ningemtafutia ambacho kilicho bora zaidi. Chazi Lamfia, unahitaji hicho kitu, zawadi yangu ni hiyo. Kwa sababu mimi sijafikia uwezo wa kumnunulia mtu zawadi gari. Bado uwezo huo ukifikia tutamwambia bwana twende kwa Medali Motors, twende kwa Medali uende ukachague gari. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi. Hawa bado tunao taratibu, na naomba waseme mapema, manake waga wakishaona wamezidiwa pointi 6-7 wanaanza TFF sijui wanafanya nini. Hayo malalamiko tusiyasikie. Hapa bado mwanzoni. Sasa hivi bado tunao. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi ndugu yangu. Neno la mwisho kuelekea mchezo wako utaenda kupigwa kesho kutwa nadhani. Neno la mwisho, Simba ni nguvu moja. Mashabiki inatakiwa tuwe kitu kimoja, kwa sababu kutetea vikombe vyote hivi inahitaji nguvu, na nguvu ya ziada ni nini? Kuwasupport wachezaji, benchi la ufundi, viongozi chini ya mwenyekiti Salim Abdallah Muhene Chayagen na Murtaza Mangungu na wajumbe wake wakina Asha Baraka, wakina Dr. Muba, wakina CPA Masud, na sisi washabiki wote Agi, Baby Mary, Laxi, Mzaramo, Pasi Milioni, K Mziwanda, Dr. Muhamedi, Baba na Mwana, wengi na wote, Miraji, wote ambao ndio wasahau. Jamani, tuweni pamoja kwa sababu ya kutetea mataji yetu yote ambayo tuliokuwa tunahitaji msimu huu ndugu yangu. Okay, shukrani sana. Basi, shukrani sana ndugu yangu. Majirani! Ndugu mtazamaji, na huyu ndo mzee wa Saluti hapa. Umemwona akiwa anatema cheche kweli kutoka mchezo wake wa jana ambao alikuwa akiupiga kule dhidi ya Tanzania Prison, ambao ulimpa ushindi wa mabao 3-1 na kuchukua alama 3. Lakini usisahau ndio game ambayo imempeleka kileleni Simba Sports Club. Pale amekaa pale anasema baridi. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Mimi ni Cosma Constantino, nyuma ya kamera ni Omar. Asante. Bye. Majirani!